Pasti. Hey bro man. Udem. Hey, wale. Mi kitu ya kwanza tumekaa nawe juu kwanza nakuhurumia. Unanihurumia mimi? Hey, bro mimi wale mimi nakuhurumia. Vi unajua for the first mtoto tulimpata by mistake, tuliblanda. Ukaenda kwenu. Yeah. Anasema kublanda aje. He took away my virginity and impregnated me, this guy. Ngojeni kidogo tu watu wangu wa power. Of course, when you see us, you see nothing less than the flavor. You can buy yourself airtime directly through Lipa na M-Pesa. All you have to do, guys, fika hapo kwa Lipa na M-Pesa, pay bill number 30 60 60, na hapo kwa account number andika namba yako, namba ya mpenzi wako, namba ya crush wako, ili aweze kupata airtime ya kuwatch Comrades Flavor. And the best part of it, guys, it cut across all networks. Na usisahau, hata kama una kakiru, unaweza fanya nini? Unaweza fuliza hapo chini. Nyonga hiyo kitu mazee. Ni aje mzito. Si unaweza tuokolea hapa kiasi. Sasa nikuja tu hata mami. Hebu kiu umesikia kitu kama hii, ni injili, si kitu mbaya. Sijui ni vitu za kanisa mnapenda ama za shetani. Mnapenda gani? Vitu zote. Hata za shetani. Lakini mtu subscribe, sijui kuusha hiyo ni sura hapa. Kuna sura familia hapa. Siko sure lakini. Ndio mimi. Ndio na ramzi ndio mpaka. Siko sure. Nimeona hapa. Nje mwanadamu mtandao pale. Mimi si mtandao sana lakini kazi na sema mwanadamu mtandao pale. Kumbe wewe ni celeb. Siko sure lakini ndio. Tu subscribe hapa hapa sasa kuasumbua. Na. Nikuto. Na mimi nasikia Comrades Flavor pale. Hapana. Hey, unasikia kina nani kama hujasikia jamani? Angalia tu hapa. Tu subscribe hata data, acha niwawashie tafadhali, ni tu mtujenge tu kabla mkoe na wasiwasi. Najua unajua saa zingine unapotenga mtu ameacha hotspot, yani watu wengi wako na wifi wanunui madabando. Haya. Nimetoa wifi nishaeka. Tafuta tu hapo. Kitimeanza na Steve's something. Kitimeanza na Steve's. Tuna tu Steve something hapo. Like a password one time to support. What one is support? What one is support? Yeah, one one. Natoka hii area. Ndio, natoka hii area. Sio mwiki anasema wapi. Waleta na huyo. Wewe si wa hii. Kwa nini amuishi pamoja? Mmetembeleana tu. Mami. Mbona nakuruka hivi ama ana kamera iko on na already anakuruka. Sasa kamera ikiwa on si atakuruka zaidi. Mkubwa. Mbona unaruka bibi yako bana? Ama si bibi yako? Sema tu kama si bibi yako si tumchukue tu. Ha? Sijamruka. Mami mbona nakuruka? Naona picha yenu vile ni smart. Nilikuwa nadhani ndiko kwa real life. Mbona unamruka jamani? Nje nini? Unje. Kwa YouTube. Tafuta Comrades Flavor. Na msemi hata kitu kwa kamera hapa, hata imewashwa sasa, msemi hata muadvice, wataambia hata watu wa subscribe. Hii ni channel ya kuadviceana. Mko na mtu hii? Yep. Hmm? Yep. And then you are the right people basi. Hii ndio watu natafuta, nyinyi ndio mko na advice. Advice? Mami? Yes. Kukua mtu hii ni how old? Nako 2 years. 2 years? Hey. Mm. So mulianza hii tabia mapema. Ya gani? Ita. Ita bia si ati mulianza juzi, si ndio? Haina mambo ya tena. Mtoto ni wake ama ni wa jirani? Wangu na yeye. Kushika si wa jirani. Bwana, unajua anasemanga. Tuko na tutoe bag hapa ya DNA. Tunapima DNA. Tutoe bag. Unajua anasemanga. Unajua anasemanga. Usikanyagwe na gari. Unajua anasemanga. Tumanga mama ndio anajua mtoto. Mama ndio anajua mtoto ni wa nani. Tutoe DNA hapa kwa nini? DNA machine kwa bag. You see tutafanya si wewe. Bono ushaanza kuogopa. Nitoa hapa kwa bag. Eh, basi toa. Uko sure? Mama unajua. Acha kwanza nipime temperature. Buni ya kupima. Buni yake hii ya kupima hapa. Nitoe. Unajua nikiweka hivi na tunapima DNA direct hapa. Acha nitoe. Utapata tu zina. Niende. Endea. Utafanya. Bro, uko strong.
Ah, mimi niko sawa. Kuja kuja tujue baba mtoto ni nani. Hiyo ndio hata inakuwa. Unajua unaweza kuwa mtoto hapa anakufanana tu kumbe bana wewe ulini. Wewe tu ni tindi tu uliweka bwana. Mtotana si wako. Hata nichukue hiyo mashini. Kuja tupimie hapa mama. Na hakuna kutoroka. Sawa. Ndio mashini inakuja, hakuna kutoroka. Eh? Yeah. Asikimbie ama faint. Siwezi faint, mbona ni faint? Ndio sasa nipa nani? Precious. Precious. Yep. She's precious like precious. Yes, precious like her. Acha nikuulize. Yeah. Okay, hii ni channel by the way watu naelimisha watu, kina mama, kina baba, young couples. Yeah. Nye mko young of course, kwa mjafika 40. Yeah. So bado mkanda youth. Yes. Are there some challenges that come with parenthood especially for young couples? Kama nyinyi, some of the challenges kama mama. Kuja tu hapa tukuone kwa camera. Yenye unaweza ambia watu wa prepare watu wanaingia uzazi kama wewe. Challenges zipo. Kama? Actually, just taking care of the kid. Umejua, watoto, mtuwa nalaga kusumbua, like, as for me, sili ni mdogo, like, okay, actually, sili ni mdogo jingi ni mama ya mtu. Unapata, yo sili, mtoto ni mgonjwa. Like, sikuwa na joke, first thing wangana na joke, mtoto ni mgonjwa, temperatures ni rise ama nini. So, nikuwa nagundua kama iko very late, so tukenda duko usifu napata. Accredited, providing, sometimes unapata muna do, na mtu hii nafaa kwa provided with chakula, kuna milk, umpati food zenye nataka, yeah. Mkubwa ni kuliza. Yeah, yeah. Wewe kama mzazi. Yes. Najua kuna challenges mob sana unapitia pitia. Yeah. What are some of the challenges yenye? Unaweza advise young men wakiingia kwa marriage wajipange naye. Okay, so bro, kama mimi sasa. As a young father, ama as a, yeah, as a young dad, as a young father. Mm. I suppose I say the advice mtu nikumwambia ati maybe kuna that right time kuingia kwa marriage, no. Utakuja ujipate kwa young, mpata mtoi, mpata mrembo, mpata naye mtoi. Yeah. So ile kitu nazambia mtu, challenge ziku kwa mingi, sometimes kuelewana, understanding each other. Uzapata maybe huyu wako na preference zake, kuna zile vitu zenye utaka, huyu utaki hizo vitu. Kama mwanaume unataka maybe muende mnunue shamba ama mfanye kanini ni hataki pia kuna joke kama mwanaume unaweza pata kule nyumbani kwenu pia watu wanakudepend sometimes unapata bibi amekasirika juu atumwambia sijui brother yangu alikuwa na nini ama madhe alikuwa anataka hii sasa pia yeye anakasirika sasa hapana sasa mbona ni vitu za kawaida ni kuelewana tu mgongo marriage muelewane pia sorry most, maybe pesa mtoto leta issue kwa marriage especially young mimi naona unapata do unakuja unapata do maybe ukipata maybe for example kama it's one ni mtu mmoja anafanya kazi ya bibi ama bwana ama kazi ya bwana ndio iko more and mazingira ndio ina take care unapata umekelewa karibu everything bwana you are not breathing bwana you can't breathe bwana wewe mwanaume huwezi fanya hata anything bwana pressure iko mingi na mimi nakupatenda stress mingi. Ah, si vile mami hapo sawa hapo sawa ama uwezi chama mbele ya camera si. Naelewa. Mimi ako sawa na anajaribu ni mwangu lakini anajaribu anajaribu. Sijaribu babe nafanya kila kitu. Ah, uko sawa. Anakuletanga juu. Askenga wao wadogo wadogo. Uyakasirika wewe. Sasa kasirika bali inabidi ninyamaze nisiongee bwana. Lakini kwa vitu zingine anafanya tu poa. Lakini hamna challenges kubwa sema. Kupigana zile normal tu za. Zile tu za kawaida tu zile tu za kukosana. Ndongeleshana hizo. Nasikia young couples pia madamu zao zinachemuka sana. Usherati bado ni mingi. Hapana, si kwetu au wengine maybe. Like kwa shule. Yes for us. Mimi hata kuna couple nimekutana nao saa hizi 2 minutes ago. Hai. Usherati kwa simu nimeangalia kwa bibi yake atashtuka. Au ni au by the way. Ni kuangalia simu uone kama mzee atashtuka. Ngoja kwanza. Unaona ushao. Unaogopa uniamini. Uniamini babe. Sasa hizi times zote umeongea si kwa stranger. Sasa hii nimekuwa stranger na amesubscribe. Patia mzee simu leo aone. Kama mbaya mbaya kama utaacha. Niweke password. Weka password. Haja na nimpatie code atajua nao kweli. For me. Hakuna kitu. Babe, nini unashuka? Unataka kuangusha simu? Adu. Nipeleke kwa call logs. Nataka kuangusha simu.
Leo kama iliandikwa nikupate. Enyewe leo ni leo. Mimi ni prefect wa marriages. Ai. Na kasi. Yaani vitu nalikuwa nimekufanyia babe na nalikuwa naanza kuleta maneno kama hizi sasa. Mimi na hema. Si unajua simu yako. Ni vitu tu zangu si haka. Okay. Nikubwa pia usidelete jamani. Kubwa na zidelete. Eh? Mbele yako na masimu. Mimi kama simu waangalia tu kwa messages. Wanaangalia tu tai. Like message za kawaida tu. Wait. Ndio tumesiachana. Sasa mimi naweka password jamani. It take long. Mm. Password bana ni World Bank. Mtajuaje hapa ni familia ya ushirati? Password mrefu kwani ni World Bank babe. But unaijua hadi somewhere. Lakini sina shindo naweka hivi sana kwa nini? Kwani leo ni nini? Ama ulibadilisha usiku? Masanga. Sijui. Sasa mbona zile ndio ulibadilisha usiku? Kazi juu. Eh. Sasa mpita, nikipata kitu na. Eh, kitu kibaya unajua sisi ni mabro bana watu sometimes wanatukanyaganga chini hao. Sasa mimi naweza kwa kucheat simu nikambie fie. Mdomo anasema vitu mingi lakini hakuna kitu nafanyanga isipokuwa tu kukula peke yake. Leo tutajua. Sasa hizo vitu zote nipate kuna mambo yako wewe. Utapata kitu. Utanishtua. Ndio kusema ni nisipopata unanipeleka KFC. Eh. Eh, mambo ya Gen Z tena. Mapenzi ya Gen Z moto moto hii inaonekana. Kuja na expenses. Nataka nataka tu kuweka FC kutoka kuweka tu KFC sijui. Leo ni ngumu ngumu. Eh, ngumu ngumu bana. Eh. Tabana kupeleka mbio. Mbio bana sijui KFC sijui tena watu sijui nataka kwenda kuogelea sijui vitu gani. Na wewe kitambo ulikuwa unaogelea tu kwa riba. Kwa mto bwana huko kwa mto bwana tumevanda huko kwa mto bwana una jump tu huko kwa mto unaingia huko ndani bwana. Sisi mambo tena hizi za watu wa Gen Z bwana mambo mengine ngumu bwana. Si ulitaka love. Lazima upambane naye. Yenyewe sasa ndaka. Naana tu tasukumana tu na unafanya nini? Mimi nilijiweka tu hapo. Ana mambo mengi. Eh. Eh. Sigo mimi nakupenda. Okay, sasa ndipo kupendwa. Sikia vizuri kupendwa. Nasikia vizuri kupendwa. Oh. Bwana jaribu kuangalia ukora zote sio. Sasa ndo nakuanga faithful. Unipata. Mbona unakuwa faithful? Unakuanga faithful. Sikia wewe. Una mshuku. Huyo ananishuku, si ndo? Why? Why? Sio jeu ni mwanangu watu wanaona bado unapendeza pendeza bana. So. Wale kukupenda maybe ni wengi mimi sijui. Maybe umeanza kugawa mapenzi. Ndio amekupii na unasema nini? Eh. Eh. Yaani poa bana. Kuandika po mine. I'm sure. Mbado ni kaina sana. Mkubwa wewe pia. Usiku unashuku mama na wewe ndio mpora. Mama ni aje mami? Eh. Hey bro bana. Simu tena. Bro yeye. Lakini usijanitacheza chini nikiona kitu. Eh bro bana hapo. Bro code bana. Shika tu lakini bro code man. Nikupa password. Password ni kwani kwake? Nika kitu nzuri na mimi. Eh, ni ku protect my bro. Yes, ndio maana bro najua lazima tu protectiane ba. Ni protect ndio. Unapata na cheat ni siku hapo. Unaniambia. Eh, bana hiyo si. Nataka kujua but bro code ni chezi. Unajua kuna mambo ya bro code. Mnaangaliana tu. Na nimjaje yale umedelete hadi sasa. Eh, bro ni nini? Ai. Bro ni nini?
Tumambia medilite ni muulize. Hey bro bana, hey. Maanza kuchoma tena. Nakuweza mi message. Hey bro bana, hizi ni gani, hizi ni gani tena bro? Adi I've been calling you na mshiki. Hey bro bana. Anyway, I didn't want to hey, bro, take bro, bana. Hey. I'm pregnant. I'm confused. Hey bro, unachoma? Ya pia sana. Because I know what, aja naikipigia saini. Bro, hizi ni gani bwana bro bana? Ah. The best words I'm hearing. Sibiru watu mazamani kunukono watu protect ya na These are calling love. Hey, bro, sasa wana ima bagani tena, bro. Bro, tena umechoma walai. Bro, umechoma bwana. Hey, bro, bana umechoma bwana. You are calling. Hey, bro, bana umechoma walai bwana. Umechoma. Unajua wadem? You've never met Jill. I don't know her. Walai, bro, bana. Hey. Dem na umekuna ni danganya kila siku that it's me, it's me. Hey, bro, nafulia huyu chalini. Nampatia kila kitu. Nimemzalia mtoto. Tumekaa naye kwa marriage. Like ataka ni relationship 2 years. And he's doing this for me. Kwani ujili peke yake ndo anaweza kukupea mtoto? And she's pregnant for you. Ndio yana confirm that ame test na iko positive. Hizi vitu tuongee kwa nyumba. Niambia tu saa hii nataka kujua tu saa hii huyu Jill ni nani? Tuzongelea kwa nyumba history. No. Jack, I just want to know Jill. Who is Jill? Okay, hivi sasa. So okay hivi. Hey bro man. Udem. Hey wale. Mimi kitu ya kwanza tumekaa na wewe juu kwanza nakuhurumia. Unanihurumia mimi? Hey bro, mimi nakuhurumia. Vi unajua? For the first mtoto tulimpata by mistake, tuliblanda. Ukaenda kwenu. Yeah. Anasema kublanda aje. He took away my virginity and impregnated me, this guy. Alisema hapo sawa, so we never planned that, and we never planned to have a kid. But so ulifanya nimekosana na wazazi wangu, it's been 2 years since hata siongangi na mom. Siongangi na mom kwa sababu yako. That is the reason, kwa sababu nakaa na wewe. Mimi ulienda kwenu, ulifanya blanda, ukapata mtoi, ukaenda kwenu, ukaniambia umefukuzwa, ukakuja kwangu. So wewe ndo uliniita, ukaniambia kama wazazi wangu wamekata nikuje. Okay, sawa mimi nilikuita. Lakini sasa kutokukuja hapa mimi wewe bro. Mimi na Udem. Udem mimi tumeishi naye tu juu na murumia. Kuna mtoto wangu, yeye ni mwanangu. Mimi kwa hii nyumba nasikia naishi ni kama yani sioni mapenzi kwa hii nyumba. Udem amefika pahali aniheshimu. Huyu kijana kuna kenye simpati yangu huyu. Hadi kwa mbele nampatia 360 huyu. Huyu kijana sijaifanyia mtu huyu. Udem. Nini mwenikipata kama sina? Siya bana, siya hakuna kitu una. Lakini sasa, ebu. Na mbona unaendea Jill, who is this girl? Tulia kabla tufike kwa Jill. Bro, ebu sikia. Udem, mimi mefika pali sayi, mimi ni maanza kuona enyeo, ana nirija chini. Bro, kufika pali, mefika mimi nimengangana sana. Nimeaswa, nimengangana kufika hapa hivi. Alafu Udem, kila siku, mimi namwambia sini aje. Siwate, ika 1100 tumesave hapa, niende niongeze ka 1000, niende pale, nishike nao. Nianza kulipaka shamba na deposit. Hapana babe. Nataka sijui nipeleke KFC, nataka sijui, nataka sijui iPhone. Yeah. I've been taking you there. Unanidanganyanga utanipeleka sijui utanipeleka simo. So okay. Anipeleke hakuna malucha la napeleka kumbe pesa zake nenda kumalizia huko kwa Jill. Simalizi pesa kwa Jill. Mimi nakwambia tu uache tufanye nini tu invest. Unataka simu sijui ya 1100 na unataka sijui luxury. Mimi sasa hivi manapali mefika. Sasa kila gizari. Kwa treated ama? Ya pana. Ndiyo hata kama nataka hafa treated. Lakini mimi pia niko na goals kama mwanaume bado. Unapenda huyu ama Jill? Mimi mapenzi yangu yenyewe tu haipo kwake. Mbona vile unaweza sema for now? Mbona vile umekufanya una niambia tu upende hivi? Sasa hii side. Mapenzi yangu kwake yenyewe tu imeisha tu bro, namwambia. Tuseme tu kweli man. Mapenzi yangu kwake imeisha bro. Jill ananielewa. Jill na mnakuwaga tuna. Kwa na mtoto na wewe for you. Sawa, sawa. Kid with you. Mtoto ndio shida. Mtoto ndamchukua. Mtoto ndamchukua nikae naye. Mtoto ni wangu. You're not taking my daughter away from me. Okay. If I'm not taking my daughter away from, kama sikui mtoto wako. Mimi pale imefika tu haiwezi. Mimi Jill ananielewa.
goal zangu na zake zinaingiana. Alafu mimi pale nasikia nimependwa. Pale nikienda napewa heshima. Nilini sijai kuelewa. Unaniambianga kila kitu na follow. Wewe sasa unasema nianze kununulia masimu za mmoja na 150,000 sijui nikupe 50,000 sijui ufanyie nini. Sasa sisi tutaraise jenga lini. Zili kule kwake ananiambia she's even supporting me. She's working. She's working late. She's supporting me. She's supporting my dreams. Supporting my goals. Nitafanya nini? Ulinipata nikiwa mnyao. Ulikuwa unataka niwaka wapi? No. Ulikuwa unataka niwaka wapi? Mimi sikukwambia work, lakini ukue. You think positively vitu zenye zinako. Si ungeniambia mara kwanza uko na jili huko before hata nini hata ningekuwa nimetafuta wapi pengine pa kukaa. Mimi sijakuwa na jili huko. Jili amekuja juu sasa wewe ulikataa kufanya Kenya nilikuwa nataka. She gave me what you not give me. I didn't give you what? Compassion. Love, understanding. Jili ananielewa. Bro, huyu anasema sijampatia love. Nimempatia love. Nimekana wewe 2 years. Nimekuvumilia. Umekana. Unanidanganyanga unaenda kuona mam kumbe si mam unaenda kuona ni jili unaenda kumuona. Hey, Jill. Jill naye ananielewa. Msijana ananielewa. Ananielewa. Ana goal zangu. Anaelewa mbona What is this man saying? Unaongelea nini wewe? Jill anaelewa nataka tujipange anajua kuna kesho. Aki Bruce unipoche tu nafasi mimi nidunde na huyu. Vita hakuna pande za saidia. Mimi hata ningekuwa na kisu sasa mimi ningekumaliza. Hata tukapigana vita hizi saidia. Yenye iko tu ni kweli mimi yenyewe haiwezi bro. Ngoja tu haiwezi. So unasema unaniacha hivyo mimi na mtoto wangu. Haiwezi. Mtoto nitachukua. Mtoto akikuwa burden mimi nitachukua lakini mimi naishi na Jill. Jill ananielewa. She's my everything now. Jill ananielewa ndio kila kitu kwangu. Ananielewa tu. Just take this from. Anani support. Jill ndio kila kitu kwa maisha yangu. Ananielewa tu. Ananielewa. She's everything to me. I'm done. So. It's okay. Ndio niko at least hivyo mko. Mimi unajua kitu na hiyo unajua mimi siwezi kushika zile hizo. Ana mbonga na madamu kama wanaweza. Na. Hadi sasa.